الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. يقول الحق سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم ترحمون. أيها المسلمون، إن الإنسان مجبور بفطرته ومأمور بشريعة ربه بأن يسعى في طلب الرزق. قال الله تعالى: فابتغوا عند الله الرزق. وقال تعالى: وهو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika muislam au mwanadamu ameumbwa katika umbile lake, na mbali na umbile aliloumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ma'murun bi shari'ati rabbih, ameamrishwa mwanadamu huyo kufuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, bi an yas'a fi talabi rizqi, katika kufanya bidii kutafuta riziki. Qala Allah ta'ala: wabtaghu inda Allahi rizqi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tafuteni kutoka kwake nini? Riziki. Kwa hivyo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu amehimizwa sana bi an yas'a, fanye bidii kutafuta tonge yake na riziki yake. Waqala ta'ala: wa huwa alladhi, naende ambaye kwamba ja'ala lakumul ardha dhalulan, yeye ndio aliyefanya ardhi hii kawa dhalili kwetu sisi. Famshu fi manakibiha, kwa hivyo tembeeni katika pambizoni za ardhi. Wakulu min rizqihi, na mule katika riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilayhi nushur, na kwake yeye mutafufuliwa. Ayuha almuslimun, wa min almashru'i an yashtaghila an-nasu fi talabi arzaqihim, na katika sheria watu wafanye bidii kutafuta riziki zao, kufanya kazi aina yote utakayofanya, iwe ni ya halali, utafute riziki. Lakin illa anna ba'dhan qad shaghalahum dhalika amma khuliqu, kuna wengine huitafuta hii riziki wakashughulika kwenye riziki wakasahau lile lengo la kuumbiwa wao. Akawa yeye saa zote yuko kwenye kazi, mashughuli, yeye saa zote yuko kwenye mbio za kidunia, akasahau lile lengo Allah subhanahu wa ta'ala alilomuumbia. Qala Allah ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wafanyaje? Waniabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki kutoka kwao hao majini na watu riziki. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Allah subhanahu wa ta'ala asema: inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, huwa ar-razzaqu, ndiye mwenye kuruzuku, tena dhul quwwa, mwenye nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala, yani ile riziki Allah anaipeleka mpaka chini ya maji baharini kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ile riziki anaipeleka mpaka kwenye giza ambalo kwamba kuna mdudu au kuna mnyama, Allah anampa riziki yake. Ar-razzaq, tena dhul quwwa, mwenye nguvu, al-matin, anaelewa na mwenye kuwapa riziki kama hiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu amehimizwa atafute riziki, lakini katika njia hiyo haithu abahahu Allahu, katika zile njia Allah alizomhalalishia kutafuta. Innal ladhi khalaqaka huwa alladhi takaffala birizqik, yule ambaye kwamba amekuumba wewe ndugu yangu Muislamu ndiye aliyedhamini riziki yako, sio mwingine. Serikali haidhamini riziki ya watu, wala mtu hadhamini riziki ya mtu, bali Allah subhanahu wa ta'ala takaffal, yeye ndiye mwenye kudhamini riziki yako. Wa abaha laka abwaban idda, Allah subhanahu wa ta'ala akakuhalalishia milango mingi tofauti tofauti ili utafute riziki kupitia kwake. Qala ta'ala: wa fi samai rizqukum
wama tuadun, wa fi samai, na katika mbinguni aina yote ya riziki itakoteremka. Rizqukum, iko riziki yenu, wama tuaduna, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewahidi. Bal inna rizqaka ya abdallah maktubun lak, ujue ndugu yangu Muislam, riziki yako imeandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yuqaddimu alhirsu fiha shay'an wala yanqusu at-ta'anni minha shay'an. Pupa yako haizidishi chochote kwenye riziki ile, wala kuchelewa kwako hakupunguzi chochote kwenye riziki ile. Allah subhanahu wa ta'ala shakuandikia kiasi fulani. Sasa kule kwa pupa yako na haraka zako ulizonazo, hakuna kitu kitaongezeka. Na kule kuchelewa kwako, ataani, kule kuchelewa kufikia kwenye riziki ile au kuipata riziki ile, pia hakuna chochote kitakachopunguza au kuzidisha. Katabahu subhanahu wa ta'ala fi al-lawhil mahfudh wa hina kunta fi batni ummik. Allah subhanahu wa ta'ala aliandika riziki katika lawhil mahfudh yake wakati mwanadamu huyu yuko katika tumbo la mamake. Alipokuwa katika tumbo la mamake, Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka malaika akamtia roho. Baada ya hapo akamwambia aandike manne kabla ya kuzaliwa mtoto kama yule. Katika hayo manne, wa amarahu bi arba'i kalimatin minha bi katbi rizqik. Katika manne alioamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, malaika yule aandike moja katika manne hayo, aandike riziki yako itakuwa katika hali gani na itapatikana vipi, kama fi hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fi sahihain, anna rizqa mawku'un ilayhi. Riziki ndugu yangu Muislam, mawku'un ilayhi, imewakilishwa kwa mtu fulani. Kila mmoja ana riziki yake. Fahuwa alladhi yarzuqu man yasha kayfa yasha fi ayi waqtin yasha bil qadari alladhi yasha. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuruzuku man yasha kayfa yasha, anayemtaka atampa vipi, fi ayi waqtin yasha, wakati anaotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, si wakati unaotaka wewe. Allah wakati anaotaka yeye ndiye atakupa riziki ile, bil qadari alladhi yasha, kwa kiasi kile kile. Al qadr, kiasi ambacho kwamba Allah amekupangia. Qala Allah ta'ala, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Sema Allah subhanahu wa ta'ala malikal mulk, ndiye mfalme kuliko wafalme wote. Ufalme wake humpa ufalme anayemtaka, na humshukisha ufalme anayemtaka, na humwenua daraja anayemtaka, na humwangusha daraja anayemtaka. Allah subhanahu wa ta'ala biyadihi alkhair, tena kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mikono yake ndio kwenye khairi tupu huko. Innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo ujue ndugu yangu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuruzuku anavyotaka yeye, kiasi anachotaka yeye, wakati anotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, ay tarzuqu man tasha'u rizqan wasi'a. Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku anayemtaka, tena rizqan wasi'an, riziki ambayo kwamba ni kunjufu, riziki kubwa. Min haythu la yahtasib wala yaktasib, kwa njia ambayo kwamba mwanadamu huyu la yahtasib, hakudhania riziki ile, wala yaktasib, wala hakuichuma riziki ile. Allah subhanahu wa ta'ala amemfikishia. Wala yani hadha ya ibadallah adamu as-sa'i ar-rizqu wa taraka al-asbab. Na hii ndugu zangu Waislamu, haina maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuruzuku basi wewe ukaacha kutafuta sababu ya kupata riziki, ukaacha kutafuta kazi, ukaacha kutafuta kibarua, ukaacha kuingia katika biashara, ukawa ni mwenye kukaa tu ukasema Allah basi ndiye mwenye kuruzuku. La, sio maana yake, bali maana yake ni kutafuta sababu ambazo kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki, maa kamali tawakkul ala ar-razzaq. Hapo hapo unapotafuta kazi ile au biashara ile, pale pale katika moyo wako umekamilika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni ar-razzaq subhanahu wa ta'ala. Wa tamami thiqati bih, utafute sababu ya kupata riziki, kisha na uwe na imani kwamba Allah atakupa riziki ile, bi annahu huwa ar-razzaqu al-mudabbiru. Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu duna siwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutoa riziki, kisha ndiye al-mudabbiru, ndiye mwenye kupeleka mambo. Kila kinachokwenda kwenye dunia hii ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mudabbir. Qala sallallahu alayhi wa sallam, law anna ibna adama haraba min rizqihi kama yahrubu min al-maut la adrakahu al-maut kama yudrikuhu la adrakahu ar-rizq kama yudrikuhu al-maut. Asema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, law anna ibna adam, lau kwamba huyu mwanadamu haraba min rizqi, ataikimbia riziki yake, haitaki,
haifuati riziki ile. Haraba min rizkihi kama yahrubu min almaut, kama vile anavyokimbia kifo. Hataki kifo, anakikimbia. Kwa hivyo na riziki pia akaikimbia. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, la adrakahu rizquhu, riziki itamfikia kama yudrikuhu almaut, kama vile vile kifo kitakavyomfikia. Hauna namna. Riziki ni kiwani yako, hakuna njia yoyote mtu atakayezuia. Aweke miguu mwenye kuiweka, aweke fitina mwenye kuweka, madamu Allah ameandika itakufikia, itakuja tu. Hata wakae wangapi kuizuia, anayepeleka ni yule ambaye huwa Razzaq, tena dhul quwwati almatin. Ndugu yangu Islam, miongoni mwa sababu za mtu kutafuta riziki, mafatihu rizq au asbabu rizq, hayo ndio mada yetu. La kwanza miongoni mwao al-istighfar wa tauba. Watakana katika zile sababu unazozitafuta za kupata riziki, ndani yake ulete wingi wa istighfar na urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alayka bikathrati al-istighfar wa tauba. Qala Allah ta'ala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwa hivyo miongoni mwa sababu za mtu kutafuta riziki, alete istighfari kwa wingi, arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqultu, nikamwambia, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, Allah ni mwingi wa kusamehe. Baada kuleta istighfari, atakayofuatia natija yake, yursilis samaa alaykum midrara. Hiyo ndio natija ya istighfar. Allah atawaletea mvua tena kwa mfululizo, ataonyeshea tu. Mvua ile ndio itapatikana sababu ya nyinyi kupata riziki. Jaa fil athar, ilikuja katika athari kwamba bwana mmoja alifuata Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, akimweleza matatizo. Huyo mmoja akamwambia, ukame umezidi nchi yetu au sehemu tunaoishi, tunakufa kwa ukame. Na mwingine akamwambia, ya Imam, mimi sina watoto. Na mwingine akamwambia, riziki imepungua, sina mali. Wote hawa wote matatizo yao, kila mmoja ana shida tofauti, kila mmoja ana maradhi tofauti, lakini dozi yao ni moja tu, dawa yao ni moja tu. Akamwambia, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar. Walioko pale wakamuuliza Imam, kila mmoja amekuja na maradhi tofauti, mbona dawa ni moja? Akamwambia, naam, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akawasomea aya hii, innahu kana ghaffar. Baada hapo, yursilis samaa alaykum midrara, yule ambaye kwamba ana ukame, mvua imenyesha huko. Wayumdidukum bi amwal, Allah atawapa mali, wabanin, na watoto, yule mwenye kuhitaji watoto na yule mwenye kuhitaji mali. Waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara, na Allah atawajalia mabustani na atawajalia mito. وقال صلى الله عليه وسلم, من أكثر من الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. أسمى متومي صلى الله عليه وسلم, من أكثر من الاستغفار, anaileta istighfari kwa wingi, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Natija yake Allah subhanahu wa ta'ala atakutoa kwenye dhiki, atakutia kwenye faraja, atakutoa kwenye huzuni, atakutia kwenye furaha. Baada hapo, min kulli hammin faraja wa min kulli dhikin makhraja, na kwenye dhiki na kwenye shida pia utatoka. Atakutafuta sababu na njia nyepesi ya kutokea dhiki hizo. Warazakahu, na Allah atakupa riziki min haythu la yahtasib, kwa njia ambayo kwamba hukuidhania. Kwa hivyo miongoni mwa kutafuta riziki al-istighfar wa taubatu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu nyingine, at-tabkiru fi talabi rizq, kurauka na kutoka mapema katika kutafuta riziki. As-sahaba kanu la yanamuna ba'da salati al-fajr. Ndio kaona katika masahaba wengi walikuwa hawalali baada salati al-fajr. Wajua ndio wakati wa kutoka kutafuta riziki, sio wakati baadhi yetu tumekuwa wavivu. Ndio kaona kina Umar bin Khattab au Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma, wakitoka kazini urudi kama saa 4 saa 5, wakalala nini? Qailula. Washangaa, huyu mbona analala saa 5? Ndio qailula inapolaliwa hii, sio baada dhuhur. Qailula ulaliwa saa 4 saa 5, hapo wakati kabla dhuhur. Akawa yuwalala kwa sababu atoka kufanya nini? Atoka kutafuta riziki baada salati al-fajr. Kwa hivyo at-tabkir ni mtu kurauka na kutoka mapema fi talabi riziki, katika kutafuta riziki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Hadithi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi, wabarikie umma wangu kule kurauka kwao, fi bukuriha, kule kutoka na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah subhanahu wa ta'ala naye yakupa baraka zake. At-taqwa, miongoni sababu nyingine ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na yoyote atakayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala,
basi Allah atamtafutia njia za kutoka kwenye dhiki, atampa riziki na atamtoa katika njia zile alizokuwa za mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala natija yake wa yarzuku, atakutoa kwenye dhiki zile na atakupa riziki min haithu la yahtasib, kwa njia hukuifikiria wala hukuidhania. Waqala ta'ala walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhi barakatin min as-samai wal ard. Natija yake nini? Allah subhanahu wa ta'ala sema walau anna ahla alqura, lau wengelikuwa watu wa kijiji chochote, kijiji kitakachokuwa, amanu, kupatikane masharti, kwanza wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqau, kisha wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, patikane mambo haya mawili, iman na taqwa, tauhidi iweko ndani yao, basi natija yake la fatahna alaihim barakatin minas sama, Allah subhanahu wa ta'ala atateremshia baraka kutoka mbinguni, tena wal ardhi, na kutoka ardhini. Lakini kadhabu, hawa watu walimkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Allah subhanahu wa ta'ala asema tukawapatiliza kwa wale waliokuwa wakiyafanya. Ijtinabul maasi, miongoni mwa sababu za mafatihu rizq ni mtu kujiepusha na maasi na maovu. Qala Allah ta'ala dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, machafu yamezidi, yamedhihiri, yamekithiri maovu na machafu na maasi. Tena machafu haya na maasi yaletwa nani? Bima kasabat aydin nas, wao wenyewe wale watu wameachuma kwa mikono yao. Hukupelekea sababu ya maasi na uchafu unaofanya kukunyima riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Ibn Majah, inna ar-rajula la yuhramu ar-rizq bi dhanbin yusibu, asema mtu hunyimwa riziki. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mtu huenda akanyimwa riziki kwa madhambi aliyoyafanya. Umekesha katika maasi, watarajia nini asubuhi ndugu yangu Islam? Umeshinda katika maasi, watarajia vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo huenda ikawa mtu kule kufanya maasi kwake ndio riziki imeenda kando, ndio riziki Allah subhanahu wa ta'ala kaiepusha kwa sababu ya maasi anayoyafanya. Anna taa sababun lilbarakati fi rizq, ujue kila siku ndugu yangu Islam, taa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio sababu kubwa ya mtu kubarikiwa katika riziki ile Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa. Atawakkul ala Allah musabbibul asbab, sababu nyingine ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni musabbibul asbab subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yoyote atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumtegemea, una imani na Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa hasbu, Allah tosha, akutosha Allah kwamba yeye ndiye atakayeendesha mambo yako, kwa sababu umemweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi iliyo sahih, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Asema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau tungelikuwa sisi tumtegemea Allah haqqa tawakkuli, haki ya kumtegemea, tusiwe na shaka wala na wasiwasi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah ingeturuzuku kama vile ndege anavyoruzukiwa. Ndege kutoka vipi? Taghdu khimasan, asubuhi akiruka tumbo halina lolote, wataruhu bitana, lakini akirudi kwenye nyumba yake ameshiba, kwa sababu amepewa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala. Almutaba'atu baina alhajj wal umra, sababu nyingine mafatihu rizq ni mtu kufuatanisha, akitoka hija anakwenda na umra, au amemaliza umra atafanya bidii ende na haji. Haya mambo ukiyafuatanisha ndugu yangu Islam ni miongoni mwa sababu ya Allah kukupa riziki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabi'u baina alhajj wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunub. Tabi'u, fatilisheni. Umemaliza umra, Allah amekujalia fanya bidii uende na haji. Umetoka hija, fanya bidii uende na umra. Hizi safari za kwenda ndugu yangu Islam ni miongoni mwa sababu ya Allah kukuondoshea ufukara na madhambi. Allah hukufutia dhambi na ni miongoni mwa kukuondoshea ufukara, ukawa lakini umekwenda kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hukwenda kwa nia nyingine, umemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi zile gharama ulizozitoa ukaenda, ukirudi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa sababu ziregeze zaidi ya vile, kwa sababu ulimkusudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kathratul infaq fi sabilillah. Sababu nyingine ni mtu kutoa sana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, chochote mtakachokitoa hakijapita bure kwa Allah, fahuwa yukhlifu, Allah atakupa badili zaidi ya ile ulotoa.
Lakini kama mwanadamu anauoga, atakuwa fukara, zitaisha, ameingiwa na shetani uoga ule. Lakini akasahau maneno ya Allah, ahadi ya Allah hii, ukitoa fahuwa yukhlifu, Allah atakupa. Allah atakupa zaidi ya kile ulichokitoa. Waqala ta'ala yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Allah hufuta baraka katika pato la riba. Riba haina baraka ndugu zangu Waislamu. Riba ni hatari. Wapigana vita na Allah subhanahu wa ta'ala, tosheka na halali Allah aliyokupa. Wewe una guarantee miaka mingapi mpaka una ujasiri wa kufanya riba? Mwanadamu, Allah ana mambo mengi za kukuonja katika mitihani yake. Lakini muangalie mwenye kula riba ndugu yangu Muislamu, muangalie wakati mmoja tu, wakati atakapokuja kufilisika, asfala safilina, huanguka zaidi ya walioanguka, kwa sababu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yamhaqu Allahu riba, Allah hufuta baraka katika kipato cha riba. Kisha wayurbi sadaqat, sadaka zinakuzwa, bimaana sadaka zinatiwa nini? Baraka. Kila ukitoa Allah kutilia baraka, kila ukitoa Allah akupa badili yake, kwa sababu wayurbi sadaqat, na Allah subhanahu wa ta'ala huzikuza zile sadaka zinazotolewa. Silatur rahim, faman wasala arrahima wasalahu Allah, wa man wasalahu Allah zada lahu fi rizqi. Ndugu yangu Muislam, sababu nyingine ni mtu kuunga kizazi chake. Atakayeunga kizazi Allah atamuunga, na atakayeungwa na Allah, Allah humzidishia katika riziki yake. Qala sallallahu alaihi wasallam, man asarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahimahu. Yoyote ambaye kwamba atakabarikiwe kwenye kizazi chake, kwenye kipato chake, kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, na ataka Allah amtilie baraka kwenye umri alionao, amtilie baraka, ampe umri ambao kwamba waheri kuishi katika dunia hii, au ampe umri wenye amali njema kwenye matendo yale, au kwenye umri ule, basi faliyasil rahimahu. Tumesema sallallahu alaihi wasallam aunge kizazi chake. Ikramu dhuafa wal ihsanu ilayhim. Sababu nyingine ni kuwakirimu wale madhuafa, kuwakirimu wale ambao kwamba ni wanyonge, wal ihsanu ilayhim, na kuwafanyia ihsan. Fa arzaquhum ma'a rizqik, jua ndugu yangu Islam, riziki zao wale madhuafa, wale watu wanyonge, hohe hai, watu ambao kwamba wanahitaji, riziki zao iko pamoja na riziki yako. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum, hamutonusuriwa wala hamutoruzukiwa isipokuwa kwa hawa wanyonge. Kwa hivyo kila unapoangalia wale wanyonge, kila unapotoa. Mmoja katika masahaba alikuwa ndugu wawili, mmoja akisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja akienda kazini. Huyu aenda kusoma, huyu aenda kazini. Akarudi huyu akamwambia Rasulullah, huyu hataki kufanya kazi, mimi naenda kufanya kazi, haja kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa sababu ya huyu ndo wewe unapata riziki, kwa sababu wewe wamwangalia huyu kusoma, wewe wamsimamia huyu kusoma. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuwakubarikia riziki huko na kukuongezea, kwa sababu umemsimamia mtu katika jambo la khairi, umetoa katika jambo la khairi. Kwa hivyo adhuafa haula Allahu yansurukum ala a'daikum, wadhuafa haula Allahu yazidu ala arzaqikum. Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na madhuafa hawa ndio atatunusuru. Kule kunusuriwa na maadui zako na hasad na balaa kutokamana na madhuafa, waangalia wafanyie ihsan, na kule Allah subhanahu wa ta'ala kukuongezea baraka kwenye riziki kutokamana na madhuafa, wawafanyia wema. Ndugu yangu Islam, as-sala wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha. Miongoni mwa sababu za mtu kupata riziki ni kushikamana na jambo la sala, swala. Ndugu yangu Islam, qala ahlul ilmi kuhusu hii aya, Allah semaje? Wa'mur ahlaka bis-sala, wewe amrisha watu wako wasali, wastabir alaiha, shikilia na wewe mwenyewe katika jambo hilo. La nas'aluka rizqa, Allah hakuulizi, sisi tutakupa riziki, lakini shikamana na jambo la sala. Qala ahlul ilmi, wasema maulama, maftakara wala ihtaja lilbashar man amila bihadhihi alaya, hatokuwa fukara, hatopata khasara wala kuwa fukara, wala hatomuhitaji mtu mwenye kuifanyia kazi aya hii. Man amila bihadhihi alaya wa'mur ahlaka bis-salah, hutokuwa fukara wala hutohitaji mtu katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala hasbu, yuakutosha yeye. Azawaj, bal yukhti'u man yadhunnu anna zawaja sababun lidhiqi al-aishi wa dhahabi ar-rizq. Kuna watu udhani kule kuoa ndio kuingia katika maisha ya dhiki. Wewe utakuoa balaa, utakuwa fukara, utakwenda hasara, utapata maisha ya dhiki. Akadhani kwamba kule kuoa ndio dhiki al-aish wa dhahabi ar-rizq,
na ni mafuhumu ambayo kwamba sio sawa. Ndugu yangu Islam, qala Allahu ta'ala, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, mtakapokuwa mafukara, umekuwa fukara lakini umeoa kwa kile kipato chako ulichonacho kidogo, Allah atakuneemesha kulingana na hicho ulichotoa na ulichooa, lakini uwe na imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah amechukua ahadi watu watatu atawafanyia mambo yao. Mmoja katika hawa annakihu, aliyeoa ambaye kwa sababu ataka kujizuia na shahwa za haramu, ameoa hataki kufanya zina, ameoa akae atulie na familia yake, huyo Allah subhanahu wa ta'ala amempa ahadi atamsaidia. Kwa hivyo isije katika mawazo mtu akaona bwana yeye chuma tu bwana, usitie mambo ya kuoa, akawa na fikra hizo. Umar bin al-Khattab asema, ajibitu liman lam yaltamis al-ghina fi nikah, nashangaa mimi yule ambaye kwamba hatafuti utajiri katika jambo la kuoa. Umar, huyo maneno yake bin al-Khattab radhiallahu anhu, nashangaa kwa yule ambaye kwamba liman lam yaltamis al-ghina fi nikah, hatafuti utajiri katika nini? Jambo la kuoa. Wallahu yaqul in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika sababu nyingine ndugu yangu Muislam, mafatihu rizq, asbabu rizq, ad-du'a. Omba sana dua, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala. Tume sallallahu alaihi wasallam alimuona Abu Umama akamuuliza, ma ajlasaka fil masjidi fi hadhihi saa, ewe Abu Umama una nini, mbona umeingia msikitini wakati bado umeingia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wakati sala bado. Akimuona tu masahaba wake mtume alikuwa akiwajulia hali masahaba zake sallallahu alaihi wasallam, akiwaona hali zao vile alivyomuona tu Abu Umama wakati huu msikitini, akamuuliza jambo gani limekutia msikitini mapema? Akamwambia, Rasulullah, humumun asabatni wa duyunun, ya Rasulullah, matatizo, shida, dhiki zimenijaa, wa duyunun rakabatni, na madeni yamepandamana, na madeni, sina raha, sijui nipite na njia ipi, huku na huku. Na deni ndugu yangu Islam kila siku lina dhiki. Waweza kuona mtu amejifungua vizuri anatembea, subiri amuone anayemdai ashanywea, atafuta njia ya kupitia. Na kama yuko msikitini yeye yuko nyuma yake, basi atasali sunna, hajawahi swali. Kwa nini? Nyuma yuamdai huko fulani, aangalie je ashatoka, basi itabidi salamu alaykum au ungi nyingine sunna, hajawahi sunna hizo. Nini? Kwa sababu ya deni. Deni lina dhiki. Ndio kuona Mtume sallallahu akiomba sana watu, Allah simjalie katika watu wenye madeni. Na mtu si kwamba huwezi kuishi bila deni, utaishi. Mtume sallallahu alidaiwa yeye pia, lakini akafanya bidii kulipa, akawahimiza masahaba kulipa. Hatari ya deni ndugu yangu Islam, deni ni amali yako tu itakayokwenda kesho siku ya kiyama. Tena mtu na jeuri, utanipeleka hana pa kupeleka, chukua haki yake, lakini ujue kesho utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqifuhum innahum mas'ulun. Simama, wenda wapi? Hapo ndio mwanadamu atakapofeli siku ya kiyama. Kuna vituo tofauti Muislamu atapita. Kituo kinachotisha ndugu yangu Muislamu ni kituo hichi cha kufilisika matendo uliyofanya. Hapo jamaa wanakungoja tu, njoo ukifika hapo tele, huyu akudai, huyu ulimuua duniani bila sababu, huyu ulimharibia heshima yake bila jambo lolote, ukatangaza tu mtaani kumharibia heshima yake. Dhulma ile umemfanyia. Watu wote wakungoja wewe, haya sasa walipe thawabu. Umekwenda umra, umekwenda haji, umesali, umetoa zaka, kumbe zatukuliwa zile wape watu. Wayonaje hasara hii? Kwa hivyo omba sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema sahaba wake, na madeni yamenizidi, na hamu na gham, matatizo yamezidi ya Rasulullah. Mtume sallallahu akamwambia, sema asubuhi na jioni maneno haya, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubni wa ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amfundisha, sema asubuhi na jioni. Naam, akasema Abu Umama alipotoka pale akayazungumza maneno yake kwa ikhlasi na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamtolea sababu ya kulipa madeni na dhiki na shida zilizokuwa nazo. Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala alham, hamu, wal hazan, akondoshee huzuni, wal ajzi, na kushindwa, asikufanye ni mwenye kushindwa wewe, hujiamini, wal kasal, na uvivu, wal jubni, na uoga, wal bukhli, na ubakhila, asikupe sifa hii.
wa qalabati dain, asikujalie ni mwenye madeni, wa qahari rijal, na asikujalie ni mwenye kutendeshwa nguvu na watu. Ayuha almuslimun, lan tamuta nafsun hatta yastakmila rizqaha, hakuna mtu atakufa kwenye dunia hii mpaka amalize riziki yake, mpaka amalize ajal, umri na riziki yake. In kunna mu'minin, in kunna muqinin bi anna Allah huwa ar-razzaq, limadha tahmilu hammul ghad? Ikiwa kweli sisi ni waumini, ndugu zangu waislamu, tumeamini Allah huwa ar-razzaq, mbona tumebeba hamu, stress ya kesho? Takuwaje kesho? Mbona tumebeba hamu almustakbal, future, maisha mbeleni? Alghadi biyadillah, almustakbal biyadillah, yadi ar-razzaq. Kesho iko kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekupa leo riziki, na yeye pia atakupa riziki kesho. Na mustakbal na future iko kwa mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha kujibebesha hamu na stress kwa sababu ya itakuwaje. Kwani ilikuwaje waliokuweko na wewe umekuwaje? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna atakayeondoka kwenye dunia hii mpaka amalize umri wake na riziki yake. Ndio kama yule bwana alikuwa akitembea fi sahara, jangwani, akashikwa na kiu, akatafuta maji, akaona kisima. Akienda kwenye kisima pale, akichungulia akaanguka. Alipoanguka akapiga kelele apate usaidizi. Wakapita watu, wakasikia kelele zile, wakaenda wakamsaidia. Wakamtoa kwenye kisima kile, wakampa maziwa, walikuwa wamebeba maziwa, wakamtilia maziwa akanywa. Alipotulia akamwambia, hebu tueleze nkuwaje ukaanguka? Akainuka yule bwana, akamwambia, ninafika hapa nikazunguka hivi nikichungulia, akaanguka tena. Alipoanguka akafa. Angalia hikma. Kulikuwa na riziki bado, ile maziwa hajakunywa, na bado kulikuwa masaa fulani ile kuonesha watu mara ya pili, nilifanya hivi nikachungulia nikaanguka, akaanguka na akafa sasa bila kupiga kelele. Ujue Allah subhanahu wa ta'ala, au ujue ndugu yangu Muislam, hakuna atakayeondoka kwenye dunia hii mpaka amalize riziki yake. Kwa hivyo khudhu ma halla wa da'u ma haram, tuchukue tufanye yale halali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuache yale haramu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haina haja ufanye ghish, ufanye kadhib, ufanye riba. Kwa nini utafute riziki ya haram? Kwa nini utafute riziki ya urongo au utafute riziki ya riba? Na ujue Allah subhanahu wa ta'ala ashakwekea. Kwa hivyo faman taraka alharam atahu Allahu min alhalal, ayote atakayechukua, atakayeacha haram, atahu Allahu alhalal, Allah atampa halal. Lakini waman istajala alharam, hatari kwa atakayelazimisha lazima ali haram, basi hurima alhalal, Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia ili halal. Umar, afwan, kimaliza naachelesha kidogo. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, siku moja aliingia msikitini katika masjid Kufa, katika mji wa Kufa kuna msikiti, akaingia. Alipoingia Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, alikuwa amepanda farasi wake, kipando chake pale nje, akamwachia mtu amshikie kile kipando. Kijana pale akamwambia, shika huyu mnyama wangu, naingia kusali kisha utanipatia. Kijana akamshika mnyama yule, Ali bin Abi Talib akaingia akasali. Alipomaliza kusali, Ali bin Abi Talib akaitia mkono wake mfukoni, akatoa dinar. Hii dinar asema nenda kumpa yule kijana kama ahsante yake kunishikia yule mnyama. Akitoka yule kijana hamuoni, amuona mnyama hana lijam. Lijam ni ile kamba ya kumfunga mnyama. Mnyama wake ile kamba hana, yuko pale mnyama lakini hana lijam. Kijana hayuko, lijam hamna. Akashangaa Ali bin Abi Talib, huyu kijana ameenda. Akatoa ile dinar, akamtuma mtu, nenda kanunulia lijam nyingine, khitamu ile ya kufungia yule mnyama sokoni. Bwana yule akakimbia sokoni, akanunua khitamu ile, akaileta. Akileta Ali akitaka kumfunga, sema hii ni khitamu yangu nilikuwa nimemfunga mnyama. Umenunua wapi? Akamwambia nimekwenda sokoni, namuona kijana ameiuza nikanunua. Ali bin Abi Talib akasema maneno haya, subhanallah, aradtu an u'tiyahu iyyahu halalan fa aba illa an ya'khudhahu harama. Nilitaka kumpa riziki ya halal, nilikuwa nishatoa naja kumpa dinar, lakini alikataa, ikabidi afanye atafute yaliyo haram. Bimaana akala riziki ya haram, aliiba, lakini alikuwa aipate riziki ile katika njia ambayo kwamba ni ya halal. Sababu nyingine ya mwisho, alhijra. Ikiwa muona riziki imekubana mahali, fanya hijra, badilisha biashara. Ndugu yangu Muislam, pengine mji huu bado, nenda mji mwingine, mtaa huu haukufunguka, nenda mti mwingine, mtaa mwingine ambao kwamba utafungua ile biashara. Yafaa kufanya hijra, na ni jambo linatakikana, pengine ukienda kule utafunguka zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa man yuhajir fi sabilillah yajid fillahi muraghaman kathiran wasaa, atakayegura kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atapata kwenye ardhi ile ukunjufu, utulivu, hifadh, tena wasaa. Maana wasaa, atapata riziki kunjufu. Ndio kaona maneno ya Imam Shafi alikuwa akisema, safir fa fil asfari
5 fawaid. Safiri, katika safari kuna faida 5. Ya kwanza, tafarrujul ham, Allah hukuondoshia hamu ukisafiri. Umekaa kwenye mtaa wasikia dhiki, stress, fanya hijra kidogo, hebu gura au safiri, nenda mji mwingine, kisha utarudi, zinatoka zile hamu na zile stress. Waktisab maisha, faida ya pili, utapata chumo zuri na chumo lenye baraka utakapogura, utakapofungua biashara au kuhama kwingine. Wa ilmun, faida ya tatu, utapata ilmu. Wa adabun, na utapata adabi, maana akhlaq. Wa sahabatu majid, na utaingia katika watu, utatangamana na watu walio wazuri. Kwa hivyo miongoni mwa sababu ni mtu kufanya biashara, akiona hii yeye kugeuza, akiona mtaa huu aende mtaa mwingine. Ndivyo tulivyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, famshu fi manakibiha, maana yake tembeeni pambizoni mwa ardhi hii, wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. ثم صلوا على ما أمركم بالصلاة والسلام عليه. فقال تعالى: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا، اللهم إنا نسألك رزقا واسعا ومباركا فيه. اللهم حسن أخلاقنا، اللهم حسن أخلاقنا ويسر أرزاقنا وشافي مرضانا وارحم موتانا واغفر لآبائنا واستر عيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى جميع المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. قوموا